HarsH. Itovaia, tangu kaka atuita wajinga. Lakini nini haswa tumebadilisha. Toxic politics, bado niyo mainstream. Na ufisadi hadi pesa za COVID-19. Kusema kweli nini mba na sisi. Tumerogo ama nani ya metulani. The country is being robbed in broad daylight. Na tunaangalia wengine kushangilia. Miulia nikikumbuka waliofiwa. Walio tuwata na watakaozaliwa. Na wale ambao kile siku wanaumia. Kwa sababu ya umaskini na mashida. Na sisi my youth, the future is really scary. Tumesoma na bado ngumu kupata kazi. Ni obvious hawa wazae hawatujali. Itabidi tusimame tubadilishe hii hali. So, wa Kenya, tuache ujinga. Nasema tuache ujinga. Tunaendeleza siasa mbovu na watu wanahangaika. Hebu tuache ujinga. Manze tuache ujinga. Tukiendelea hivi fellow Kenyans, sisi ndo tutaumia. Nyasha kukosea kutuita hayawani. Hatujaliani, kila mtu ni mlafi. Kujinyakulia kwa kila hali na mali. Ili kupanda ngazi tukanyekana vichwani. Katika siasa ata hatujali haki. Kuwa kiongozi lazima kabila flani. Kama relatives hawasaidii nowadays. Unadhani ukabila itakusaidiaje? Pezoni wa Central last 17 years. Na ni wakikuyu wangapi bado hawana mali. Bado hawana mani, wanapambana na hali. Pesa kidogo na kila kitu bei kali. Domi usema mim kikuyu ni kihustle. Mjaka ni kispend. Mluya ni kikula mkale on the paper chest. Mikabila zote in short mi ni Mkenya. Watu wa ina zote manze mina wapenda. So wa Kenya tuache ujinga. Nasema tuache ujinga. Tunaendeleza siasa mbovu na watu wanahangaika. Hebu tuache ujinga. Manze tuache ujinga. Tukiendelea hivi fellow Kenyans, sisi ndo tutaumia.